Tukumbuke kuwa katika msafara ambao wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ulioelekea kule nchini Kongo dhidi ya kwenda kukipiga dhidi ya timu ya TP Mazembe kutoka nchini Kongo kwa ajili ya kuwania kukamilisha raundi ya sita ya mechi za kombe la shirikisho bara Afrika, tuliona pamoja na mwekezaji mabosi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni rais engineer Hesaid pamoja na GSM Galib Mohamed ambao walielekea kule kwenda kwa kushuhudia mechi hiyo ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho wa klabu ya wananchi kwa klabu ya Yanga ili kukamilisha raundi ya sita kwa mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunajua Yanga imefuzu katika hatua ya robo finali. Sasa siku ya leo bwana, kikosi kimerejea katika jiji la Dar es Salaam, na hapo nimekusogezea utazame msafara wa baadhi ya viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans walioelekea kule Kongo pamoja na wachezaji vilivyo kuwa patoshi katika daraja moja la Tanzania pale jijini Dar es Salaam wakitokea airport. Sasa nimekusogezea ili utazame msafara mzima wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans uliokuwa ukitokea airport kuelekea katika kambi yao ya Avic Town, ambapo tunajua kwamba Avic Town ni sehemu ambayo kambi ya Dar es Salaam Young Africans na wananchi ambapo huwekwa ili kujiandaa dhidi ya michezo mingine ambayo inafuata. Tukumbuka kwamba siku sio nyingi, siku ya Jumamosi watakuwa na mechi ya kombe la shirikisho barani, mechi ya kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Confederation, lakini pia watakuwa na mechi ya kujiandaa dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambayo itakuwa ni mechi ya dabi ambayo ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga ambayo itapigwa tarehe 16 Aprili ya mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Sasa katika msafara huu tunaona mashabiki mbalimbali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans walijaa, ambapo nimekusogezea hapo ili utazame, na cha msingi usiache kuacha comment yako katika video ambayo nimekusogezea hapo ya msafara wa wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo, namzungumzia bwana engineer Hesaid pamoja na GSM ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anafanya klabu ya Yanga watabasamu mara kwa mara. Na tukumbuke kwamba sasa hivi Yanga wameshafuzu katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hivi sasa wanachosubiria ni draw ambayo itoke, wajue kwamba klabu ya Yanga wao watacheza na nani katika mchezo ujao wa kuania kufuzu pia katika hatua ya robo finali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika, ama pengine kufania kufuzu katika hatua nusu finali pamoja na finali, na ikiwezekana kabisa klabu ya wananchi wachukue kombe la shirikisho barani Afrika katika nchi ya Tanzania kama ilivyokuwa ni ahadi ya rais wa Dar es Salaam Young Africans. Na mzungumzie bwana engineer Hesaid alisema kwamba lengo lingine kubwa la Yanga ni kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Triple Media. Cha msingi usiache kusubscribe na kutani yone alama notification, utakuwa umefanya vizuri, ambapo utakuwa umejua katika ulimwengu wa kuwa nasi masaa 24 kwa kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunakuwa tunakusogezea hapo kwa masaa 24. Hii ni Triple Media, nyumbani kwa michezo na burudani, ambapo hapa sisi huwa tunaishi na wewe, na sisi tunaungana pamoja kupitia michezo pamoja na burudani.